Kenya. Yes, of course. And I have two experts here, I being the third one. And I think Mr. Bonnie, yes, you have some ideas on how we can be able to eliminate this manianic lobster of locusts in our country. Can you just give us the ways that we can be able to use? Sasa, mimi kama mtaalamu naweza sema hawa locust ni kama wametusubua sana. Na ukiangalia by the end of the year tunaweza kosa kitu chochote cha kukula. Na kwa hivyo mimi naonelea kuna jinsi moja ama mbili naweza sema zinazoweza ku reduce hizi locust. Moja ni gani? Moja ya kwanza wanaweza fanya hivi. All the locust. Unaona kuna locust ambazo ni za male na zingine na za female. Kwa hivyo wanaweza chukua zote za male, wafanya kitu inaitagwa castration. Wakifanya castration, kohakora I mean. Hiyo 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 umesema. Carbonization. Yeah, that one. Hiyo inaweza zuia this mating ya hizo locust, na kwa hivyo kutakuwa na raw production of the young ones of this locust. Kwa hivyo wata reduce. Ya pili naweza sema ni kuwa wanaweza fanya hivi, watengeneze jerabiri ya kwanza, washike all the male locust, waziweke mahali pamoja, wazifungia na kufurile kubwa, alafu wachukue the female locust, wazifungia kwa jera ingine mahali ambazo hazitaonana. So wakifanya hivyo hakutakuwa na hiyo mating, hatizakuwa zinafanana mahali kwa hivyo watakuwa ame reduce sana. By the end of 3 months itakuwa imeisha, itakuwa na reproduction yangu. Mimi naweza fikisha hapo maoni yangu, mimi yangu kama junge ya kwanza kuzuia the male wapatie CD. CD because of that meeting was the fertilization not take place. Unaona kabisa hiyo. Kitu ya pili inaitwa family planning. Family planning. Family. Iko sawa. Hiyo iko sawa. Father unaweza unasaidia. Wadugwe ama wapewe dawa ya kuzuia mimba. Ile inaitwa family planning. Hiyo jingine. Hauna njia ingine yenye tunaweza tumia? Njia ingine tunazikula zote. Ama juu unaona hawa locust wamekula miti aina mingi sana, na kwa hivyo tunajua miti ni dawa. Kwa hivyo ukichukua hizo locust uchemche vizuri, hiyo hata itakuwa ni dawa nzuri ya corona. Coronavirus. Inaweza kuwa ni dawa by the way. Zimekula inaweza kuwa ni dawa, unajua na zimekula nini miti ya kienyeji. Ukikula hiyo locust, hiyo ni dawa ya corona. Ama jambo ya mwisho mimi naweza sema wanaweza chukua wa-harvest, waeke mahali pamoja, ikuwe kama omena. Unaona vile omena huwa nakaushwa, wakaushe locust wote for future use. Inaweza kuwa poa na ugali. Kitu ya mzuri sana ya ugali. Sasa ningependa kurudishia mtaalamu wetu mkubwa aweze kumalizia ama kutamatisha. Okay, hata mimi niko na idea yangu. Tunaweza chukua mawe. Unaenda kwa hiyo zinge ama rocas, unaekelea kwa jiwe. Unagonga na hiyo jiwe ingine pum. Na ondoa huyo ushamuangamiza. Unachukua mwingine, unamwekelea kwa jiwe, unamgonga hadi tumalize wote. By the way tuko watu milioni 43. Mtu akichukua bili per day, tutakuwa tumeangamiza 86 million locusts. Yes. Alafu unaona mawe si ni free. Then mawe unaenda tu unaokota hapo kwa jia kama dawa kama mayai tukule. Ama tukule. Na mayai pia inaweza kuwa pia ni